haitoshi. Ninakufunja wewe, ninakufunja. Haya, funja, funja, funja. Kwa kuwa umefanya haya, watu wote leo watajua wewe ni nani. Aibu yako leo inatakaswa hadharani. Ninakuapisha, wewe ni nani leo mzuri hivyo? Kwa jina la Yesu aliye hai, umekamatwa, hauna kwa kwenda. Hii oda, unamjua ndiye mbeba, anaitwa Master Jesus. Huko aliwaburuta hao pepo, akawanyang'anya enzi zao, akawavua crown zao, akiwaburuta. Ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakubomoa kwa jina la Yesu. Uwe na sura ya joka, uwe na sura ya simba kwa jina la Yesu. Mwache, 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 mwache. Mwache, mwache, mwache. Mungai kutuka kutuwa mbili sipigwe kwa sababu aliye kwa hapa ni master. Unafikina wababa hii? Unaona hii? Anazuiliwa. Ukigusa mwili huu umemgusa Yesu. Inaitwa gusa unato. Sasa unaona hii ni simu, sasa imekorofishwa, inataka kupigana. Sasa nataka tufanye hivyo uone kitu. Huyu anataka kupigana. Na kati ya mimi na yeye, huko yuko Yesu, huko yuko shetani. Na wauliza, kwenye hii mechi nani wanashinda? Yesu. Okay, sasa nataka kuthibitisha. Mimi siweki ngumi, yeye atakuja ngumi. Sawa, mimi naweka kidole kwa sababu si wa ngumi. Ishara yote itakayoachilia kama ni kwenda chini ataenda chini. Naye ongea naye hapa sio Elia. Ni ngumi inayozuia huyu asitumike huyu. Huyu ni mwimbaji na ni mtumishi huyu. Kwa kuwa amekile down. Akifika chini yanakuwa yamefunguliwa. Nimba tena nifanye nifanye nisiyowezekana naweza. Nimba, nimba mwanangu, nenda pale mbele pale, kapige magoti. Yesu amekufungua, pigie Yesu makofi mazuri.